السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه haadlihi wa miqdarihi ladhim tukiendelea na kipindi chetu faida tunazopata katika hijra ya mtume faida ya leo tukimaliza mambo ya baraka baraka tuliyoyataja na mengine tulioyasahau lakini leo tuelezane kitu kimoja katika hijra tunasoma tabia ya mwanamke mwenyezimgu amempa mwanamke kipaji cha ajabu sana mwanamke ako tofauti na mwanamume katika kupeleleza mambo mfano wake nitasema mwanamume aweza kasimama njiani akapita mtu ukienda kumuuliza sasa hivi kumepita mtu hapo yeye kumepita alikuwa vipi atakwambia ah mi nakumbuka tu kumepita mtu lakini hata sikumchunguza yuko vipi lakini ajabu ya mwanamke ukipita mbele yake akija mtu akimuuliza dada umemwona mvulana amepita hapa au msichana amepita atamwambia nimemwona amepita yuko vipi atamtajia paka nguo rangi alizovaa atakwambia kumepita mtu hapa alikuwa amevaa nguo ya yelo shati ya yelo na ama amevaa kanzu ya waiti amevaa kofia nyingine iko rangi rangi fulani mwanamke huyo kwa dakika moja tu umepita atasema mtu mwenyewe macho yake makubwa makubwa vile mtu mwenyewe yaani, masikio yake yani kwa dakika moja mwanamke anaweza kusoma wewe we mzima kitu hicho mwanamume hana mwanamke ni kipaji mwenyezimgu amempa hii tabia hii na kipaji hichi cha mwanamke tunakikuta katika hijra ya mtume mtume aliposhukia kwa mabad kisa tulichokitoa mujarad wa kushuka kunywamaziwa kuondoka abu mabad akaja mume wake umu mabada akaja akamwambia akamwambia kumekuja mgeni hapa mgeni gani akamwambia kumekuja mtu hapa ameomba kile kimbuzi kile ndo amekuwekea yale maziwa akamwambia sifii abu mabada mabada hebu nisifia mtu yuko vipi wallahi ni ajabu sana mwenyezimngu alivyowaumba wanawake na hichi kipaji badili yule mabad amwambia amekuja ana ndevu ni mweupe au ni vipi amevaa vipi alimtajia kuanzia nyele za mtume zilivyo mpaka nyusi mpaka pua ya mtume mpaka mdomo wa mtume hebu fikiria kwa dakika fupi yule umu mabad amesoma uso wa mtume wote hadithi ya umu mabad ya kuelezea khilqa ya mtume salalla salam marufu akamwambia raaitu rajulan wadhaan nimemona mtu mwenye kuwaka uso amwambia abu mabad nimemona mtu amba kwamba uso wake unawaka kwa kungara wa wa salllhwa wasalam umu mabada akamsifu mtume uso wake unang'ara nyusi zake za upanga hawajibuhu hilalia akamsifu pabala uso la mtume salallahalaih waali wa, wa salam akasifu mdomo wa mtume wa sallam kwa ni mdomo wa raundi akasifu mabega ya mtume wa sallam namna alivyokaa akasifu nyele za mtume wa sallama zilivyokaa akasifu macho ya mtume sawsalama wa sallam, yalivyo sallama mpaka mmoja katika wenye kuandika haya maneno na yeye Kutoa, kutoa katika hadithi ya ummi mabad katika kumsifu mtume salllah wa sallam alisema ma raaitu min dhi limmatin fi hullatin hamraa ahsana min rasulillah sijaonapo mtu mzuri mwenye nyele za kushuka katika shingo yake huku mtu mzuri kama mtume sallallahu wa sallam kamilan fi dhatihi amekamilika katika dhati yake mukammalan fi ausafihi mtume amekamilishwa katika sifa zake ma khalaqa llahu qablahu wala badahu mithlahu fi lanam mwenyezimngu hajawahi kuumba kiumbe kabla ya mtume na baada ya mtume kiumbe kizuri kama mtume abyad abyahallauni rangi yake ni yeupe Humrati, wa weupe wenyewe uliongilia na wekundu wekundu aswad shari nyele za mtume ni nyeusi salsaa al lihyati ndevu zake ni, ni kubwa unquhu min fidati naqiyati shingo ya mtume utafsa, utadhani ni fedha ile iliyotakata fedha mzuri hawajibuhu hilalia nyusi za mtume zikwanza kimwezi amariya ljabin baba la uso la mtume utafikiri ni mwezi vile lilivyoenda akaanza kumsifu mtume s wsl mpaka anavozungumza mtume akasema idha takallama haraja nuru min thana yahu luuluiya huyo mwandishi mmoja anaye msifu mtume kupitia hadithi ya umi mabad anatoa kule kwenye hadithi asema mtume anapozungumza kharaja nuru min beini thana yahuluuluia utaona kama ni vipande va nuru vinavyotoka katika mdomo wa mtume alihi, wa alihi wasalam akasema katika moja katika maneno yake na anapolala fa qalbuhu la yanam moyo wake haulali pana hikma gani katika hijra kusifiwa mtume alihi, wa alihi wasallam hikma iliyoko ni kuonesha umbile la mtume salllh alwal wasalam na kuonesha mtu yoyote na tabia za mtume lazima uso wake ubadilike hii ndo nukta nataka tuitoe katika faida za hijra kwenye hiyo mumabad kumsifu twende katika qurani allahi isa alikuwa na mwanafunzi wake akimfuata allahi isa kila kitu zile tabia za nabii Allah Isa yeye akiziigiza akiziigiza kila kitu yani yamfuata nabii Allah Isa mpaka ikawa kuna time ule mwanafunzi wa nabii Allah Isa kwa kumuigiza nabii Allah Isa utamwona kama amegeuka kama nabii Allah Isa yani maana yake ukimvina na kumfuata unamwona mpaka amefanana naye kabisa ndio katika Qur'ani Qur'ani natusumulia kuwa wale hawakumpata nabii Allah Isa wakamsulubu hawakumsulubu nabii Allah Isa walakin shubbiha lahum kuna mtu alifananishwa na nabi llahi isa kwa nini afananishwe kwa sababu ni katika watu ambao kwamba walikuwa wamemwiga nabillahi isa shibran bishibrin hili linatupa nguvu ya kuwa na mimi na wewe lau tutamwiga mtume shibran bishibrin kiibada namna anavoamiliana na watu namna anavokula namna anavyoamka namna anavoswali sunna basi lazima sura zako zitangara kupitia nguvu ambayo kwamba itapatikana kwa zile ibada unazozifanya kumwigiza mtume salllahu alehi wasallam na hili linapatikana kwenye mujtamai wetu nitakupa mfano mmoja rahisi mfano utakuta mtu tuanze na mfano wa vijana sisi vijana wa kisasa utakuta mtoto yacheza mpira ajifananisha na plea fulani mpaka mwisho unamwona amegeuka kama ule plea kuanzia humoni kama ule plea lakini vile anapenda kujifuna nyele zake anajua kama ule plea jazi zake anatafuta kama za ule player mpaka mpira anavyoupiga na upiga kama ule player anavotembea amebadilisha mwendo kama ule player tutoke huko amba kwamba ni mambo ambayo kwamba yakusikitisha kwa kiutakuta kijana wa Kiislamu anadifanyanisha na mwimbaji mpaka anatoa sura za ule mwimbaji maana ule mwimbaji akitoa nguo siku ya tatu yake yeye pia ya shaenda nyaka hataka kuiva ile nguo ule mwimbaji kama anacheza michezo fulani na yeye anacheza michezo ile ile kama anatembea fulani na ile ile lakini nukta nataka nikwambie hivi watu na watu mtu anakuja una mtu anakuja mpaka ule ule ametokezea ya mtu kweli kwa nini watu wajifananishe na watu na wafanane na wale watu mimi na wewe tukimshika mtume tusifanane na hilka ya mtume maanake lazima utapata pawa ya kuweza kufanana hutofanana naee af lakini mtu akikuona ataona una tofauti fulani utaona kuna watu ukiwaona dunia hii unamkumbuka mungu hii ndo wake ulioko kuna mashekhe ukiwaona mawalii wa mungu hata kama hutaki kukumbuka mambo ya dini utakumbuka siku hiyo utaswali wangapi wageni wanakuja ukiwaangalia tu unasema huyu mbona yani ukimwangalia unamkumbuka mungu kwa nini kwa sababu wamejipamba na suna za mtume sallla salam kuna wengine ukiwangalia unaona wanangara mpaka unasema ah, huyu mbona nangara hivi huu mpaka kwenye akili yako unasema huyu mtume wangu alikuwa yuko dizeni hizi anazovaa huyu shehe mashehe wangapi unakuja kwenye akili yako inakupelekea kama hizi sura zao hizi hivyo wanavyojieka hivyo wanavyovaa labda huyo mtume alikuwa kivaa hivyo hakuna mawazo hayo isipokuwa ni vile vitendo vao kuwa wameshikamana na mtume salllaalwsalam sala. kwa hivyo mimi na wewe lau tutafuata sunna za mtume sawasawa sawa, lazima tutatoa mwendoko ama mwenendo wa mtume sallhlhwah alihi alihi wasalam kwa hivyo ni kazi yako mimi na wewe wala vipi wainuka vipi watembea vipi wavaa vipi wasoma vipi wafikiria nini kama mambo yako umewafunganisha na mtume basi utachukua zile manhaji na sura ya kimtume salwsaa alihi wa alihi mpaka hapa ميميل تاتوشيكا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته